bio. Aborder Solar ndo kila kitu. Jipatia bidhaa zenye viwango vya juu za Aborder zikiwemo solar panel zenye muonekano mkubwa na zinajaza chaji ya haraka zaidi. Aborder battery drainer za maji zinazodumu na moto kwa muda mrefu. Aborder AC DC na Bluetooth subwoofer. Aborder flat TV, digital inverter controller, solar wire, solar bulb, DC extension na zingine kibao. Bila kuchelewa, jipatie sasa bidhaa za Aborder zinazopatikana kwenye maduka yetu yote. Aborder Solar ni solar bora.